Usitake kwanza, nataka kwanza uongee. Nyumba tukifungua sikalia kama wanakuja twende. Naombea watu wanakuja twende wote pia hao next year, Mungu akusaidia wakatae zao. In the name of Jesus. Amen. Wacha ikae hapo hivyo, mam asike. Mam shika. Ina unyite. Ongea uti sana na sana tunyite dia mam is okay. Anaona higoro ni mudo moyo. Haya. We will in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Nikame higoro. Haya. Hezron, proceed. In the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Amen. Yeah, ina fukuru wa weka ni kwa niko kena ni wakena. Weka ni kwa kena ni wakena. MC Makero, kuwa hapa tuwele kazi sasa. DJ, DJ, ni wakena ni wakena. Tuli ye. Haya, tuwele. Na tutaikia na raide. Sioni kama wafuwewe. Nego kena, ateke, kubasa ika, lelele amore.